Ndio maana ukimkuta mtu anayeoperate kwenye mfumo wa Esau, kila saa anasimulia tatizo lake la miaka 10, miaka 5 iliyopita, mlishamuombea lakini atarudisha tena kwenye prayer point. Anasema jamani, naomba turudie ili ombi, naona bado shetani amejiinua. Kwa nini? Anataka ahurumiwe. Cha tatu, kwa nini anaongeza chumvi kwenye matatizo yake? Anaamini kwa kufanya hivyo atapata msaada wa haraka. Kwa anakuza tatizo lake. Esau alikuza tatizo lake kwa sababu aliamini akisema hivyo basi kila mmoja ataangaika kumpatia msaada. Kitu ambacho natakiwa uelewe katika mfumo wa Esau na Yakobo ni kwamba when you look desperate, people will take an advantage of you. Ukijionyesha wewe ni mwenye shida sana, dunia haina huruma. Itakutumia vibaya. Itatumia hiyo njaa yako kutafuta kitu kikubwa kutoka kwako. Na wako watu wengi leo wanalia kwa sababu matatizo kwenye maisha yao yalianza siku wamejionyesha wao wana matatizo makubwa kuliko mtu mwingine, wakifikiri watasaidiwa, kumbe watu wanajua hii ni fursa ya kuitumia kuwadhuru zaidi. Na wako watu wengi leo madhara makubwa katika maisha yao ni kwa sababu ya kudhihirisha njaa yao kila mahali. Esau alishindwa kuficha njaa ya siku moja. Alishindwa kuficha tatizo la siku moja. Alishindwa kuvumilia njaa ya siku moja. Matokeo yake nini? Anataka attention kwa kila mtu. Esau wanaingia katika mfumo kwa sababu wanaamini kwamba wakisema wataonewa huruma. Wakisema watu watawasema. Wasichojua ni kwamba ukifanya hivyo, wale ambao ni mfumo wa Yakobo, nitakuonyesha hapo baadaye, wanafaidika na matatizo yako. Wanafaidika na shida zako. Wanafaidika na kilio chako. Kwa nini? Mfumo ulivyotengenezwa, anejionyesha mwenye njaa zaidi huwa anatengenezwa kuwa mtumwa wa yule ambaye anaonekana ameshiba. Sema amen kama unanielewa. Jambo la pili, mfumo wa Esau, utajuaje kwamba wewe uko katika mfumo au mtu mwingine uko katika mfumo huo? Esau wote wanadharau walichonacho. Maesau huwa wanadharau walichonacho. They despise what they have. Wanadharau. Angalia Mwanzo sura 25 mstari wa 32b. Mwanzo sura 25 mstari wa 32b pale. Wanadharau walichonacho. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Itanifaa nini haki ya uzazi? What will profit me my birthright? Itanifaa nini? Kosa ilo la Esau. Anadharau kitu Mungu alichompatia. Yuko kwenye ajira, analipwa mshahara, anasema mshahara ni mdogo sana, utanipeleka wapi? Anatumia tu anavyotaka. Ana kipaji, anasema hichi kipaji kitanifikisha wapi? Anapata fursa, hazitumii. Anapata connection, anadharau. Esau, moja kitu kinamfanya awe Esau ni kudharau kitu ambacho Mungu amempatia. Ukiona kile Mungu amekupa kwenye maisha yako unakiona kidogo, unakidharau au kipi thamani, tafsiri yake tayari umesubscribe kwenye mfumo wa Esau bila wewe mwenyewe kujua. Kwa nini Esau anadharau? Ziko sababu, nitakupa sababu tatu. Ya kwanza, alidharau kwa sababu kilikuwa kionekani kwa macho. Uzaliwa wa kwanza hauonekani kwa macho. Chakula kinaonekana kwa macho. Kuna vitu Mungu ambavyo amekubariki navyo kwa macho ya kawaida vinaweza visiwe vinaonekana leo. Ukividharau unaingia katika mtego wa kuishi maisha ya Esau. Cha pili, kwa nini alidharau? Ni kwa sababu alikuwa hajui muunganiko ulioko kati ya uzaliwa wake wa kwanza usioonekana na baraka zake katika maisha yake. Watu wengi sana wamedharau vitu vitakavyowatoa kwenye maisha yao kwa sababu kwa macho sasa hivi hawavioni. Watu wakiangalia hawavioni kama ni vya thamani. Lakini Esau alishindwa kuelewa kwamba kumbe uzaliwa wa kwanza ambao ulikuwa uonekani kwa macho ulikuwa ndio chanzo cha baraka yake. Siku ameupoteza, alipoteza future yake. Kwa kuna vitu havionekani kwenye maisha yako, lakini ukividharau maana yake umepoteza future yako. Cha tatu, kwa nini alidharau? Alikuwa hajawahi kumuona mtu yoyote huku duniani ambaye amefanikiwa kwa uzaliwa wa kwanza. Alikuwa hajawahi kumuona. Akwa akachukulia poa tu. Ni kama wewe ambavyo Mungu anaweza akakupa idea. Lakini ukiangalia hiyo idea, hakuna mtu ambaye kufanikiwa kupitia hiyo idea. Mungu anaweza akawa amekupa kipaji. Lakini ukiangalia hicho kipaji, umuone mtu aliyefanikiwa sana kupitia hicho kipaji. Mungu anawezekana amekupa kazi. Lakini ukiangalia hiyo kazi, unaona hakuna mtu ametoboa kwenye hiyo kazi ya namna hiyo.
unadharau kwa sababu hakuna mtu namuona amefanikiwa. Hili ni kosa ambalo Esau huwa wanalifanya. Watu wengi sana hawajui kwamba unapodharau ulichonacho, Mungu hawezi kukupa unachokitafuta. Kwa ukidharau mshahara wako mdogo wa leo, manake Mungu hawezi kukupa mshahara mkubwa wa kesho. Ukidharau kazi ambayo Mungu amekupatia leo, manake wewe unaishi katika mfumo wa Esau. Kwa sababu kanuni ya Mungu siku zote anapotaka kumbariki mtu, anamuuliza kwanza una nini. Ukithamini ulichonacho ndio anakitumia kukusaidia. Angalia yule mwanamke mjane, kitabu cha Wafalme wa pili sura 4 mstari wa 2. Wafalme wa pili sura 4 mstari wa 2. Angalia pale kuna kitu kilitokea. Huyu mama naye alikuwa na mfumo wa Kiesau mpaka mtumishi wa Mungu alipombadilisha fikra yake. Elisha akamwambia, "Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani kwako?" Sikiliza huyu mama anachosema. Akasema, "Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta." Yaani hata chupa ya mafuta alisahau kwamba ni kitu. Na ndivyo watu wengi wako hivyo leo, mfumo wa Esau. Anasema, "Unajua, sina hela kabisa," lakini haimaanishi kwamba hana hela. Ila alizonazo anadharau. Hakuna kitu Mungu amenibariki nacho, lakini kuna vitu Mungu ameviweka ndani yake. Huyu mama alikuwa anaishi mfumo wa Esau, akapata shida mpaka Elisha alipokuja kumsaidia kuwa na mtazamo tofauti. Kuna bwana mmoja alikuwa kwenye ulemavu wa miaka mingi sana, miaka 38. Kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 7. Kiangalia pale utakuta alikuwa kila siku yuko pale, ana fursa ya kufanikiwa. Lakini angalia, anataka kuponywa. Yes, yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani." Hivi kweli watu wote walikuwa pale, amekaa miaka 38, ameshindwa hata kujenga urafiki na mtu? Ameshindwa hata kujua timing, kwa sababu Biblia inasema malaika walikuwa wanakuja at a certain time. Ameshindwa hata kwa miaka 38 kujifunza ni wakati gani malaika anashuka kwa miaka 38. Mfumo wa Esau huwa unadharau kitu ambacho kipo katika maisha yao. Ukiona unadharau kitu Mungu amekupa, manake tayari huyu ni Esau. Esau kilichomcost ni kudharau uzali wake wa kwanza. Akasema, "Itanifaidia nini? Hivi kazi hii mimi nafanya tu ili siku ziende. Hii biashara yenyewe sio ndoto yangu. Inaifanya tu ili siku ziende." Hapo anasema umeingia katika mfumo wa Esau. Na wako watu wengi sana wapo katika mfumo. Jambo la tatu, tumwangalie Esau. Utamjuaje Esau? Utajuaje umeingia kwenye mfumo wa Esau? Unakuwa hauangalii mbali. Unakuwa short term focused. Hauangalii mbali. Wewe kila kitu unaangalia namna ya kutatua leo. Unaangalia namna ya kuridhisha mahitaji yako leo. Unaangalia namna ya kufanya kile unachokitaka leo. Hauwezi kuona mbali. Angalia Mwanzo 25 mstari wa 34. Mwanzo 25 mstari wa 34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Sikiliza ninavyosema hapo. Hivyo Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau siku zote concern yake kubwa ni kutatua tatizo la leo bila kujali kesho kutakuwa kuna madhara gani. Angalia namna unavyotumia pesa zako, itakwambia unavyotumia. Kuna namna yote unawaza kuhusu kesho. Ukiona wazi kuhusu kesho, pesa yote ni kwa ajili ya leo, ni consumption kwa ajili ya leo, inakuonyesha tayari uko kwenye mfumo wa Esau. Angalia unavyotumia muda wako. Unafanya nini katika muda wako kuwekeza kwa ajili ya kesho yako? Kama muda wako wote unatumika kwa ajili ya mambo ya leo bila ya kesho, manake tayari uko kwenye mfumo wa Esau. Angalia unavyochagua kazi. Unaangalia nini? Unaangalia tu unacholipwa au unaangalia future ya hiyo kazi? Angalia unavyochagua mwenzi, partner wako. Unaangalia nini? Unaangalia tu leo au unaangalia pia na kile kinachokuja mbele yako? Mfumo wa Esau haumruhusu mtu kuona mbali, unampumbaza kuona karibu tu. Esau siku zote hawajali kuhusiana na kesho. Ndio maana ukikutana na Esau, hana mpango wote wa uwekezaji wa maisha yake. Hajiulizi swali, kesho nikifukuzwa kazi nitaishije? Hajiulizi swali, nikizeeka, nina miaka 65 na miaka 70, sina uwezo wa kufanya kazi, nitaishije? Esau hajiulizi hilo swali. Kila kinachopatikana kinatosha kwa siku hiyo. Ni short term focus.